Wero Aperitum Bukot Boy. You're so beautiful, baby. Your face, your body shape, yeah. Nani mada mama. Your face, yeah. Your body shape, nani mada mama. Oh, see.
Noma sana. Eh? Tuendelee tusiendelee. Sanga usiye. Nataka kuringa moja. Sanga. Aya. Sanga mikono mbele. Weka mikono hivi. Ringa kidogo. Sanga we bicho. Mbele alafu tuende tumika simu. Karibu. Amrail an keron hei. Kutu ginale na yura saliyote. Mone gijar. Ani ginale na drol gugatanya lena tigas lena dena sen pas kena. Aya. Makofi kwa mzee, makofi kwa mzee. Aya, asante sana. Sereno Guga. Bas, wageni, waheshimiwa, familia hii ya mkono wangu wa kushoto pamoja na hii ya Fizi, sisi ni mafizi, kwa hivyo hata ikiwa jioni, kazi yetu ndio inaendelea hata vizuri wakati inakuwa jioni. Kwa hivyo ni wakati wa introduction, vile mmeambiwa, ninyi mtatuambia ninyi ni akina nani. Lakini sisi chicha tunga kowo chepo le chepo chepos kaine nyoni era le nyoni ala kangala al kuka tanyanya nyogaram aka to mule ni kuka mata tena ngalione rosa ya nyuki tolian ngala sare nyo pongezi makofi kwa hiyo mzee. Kwa hivyo tunataka tufanye introduction ile haraka sana, lakini mkichelewesha ninyi saa ya fisi ni jioni, kwa hivyo mambo itakuwa ni sawa zaidi. Kwa hivyo Omara chale kuka tine jan kapkaye ketore na ni nyona kuka ata ni logoel awa ni babu yangu mimi sasa ni mdogo zaidi ngo andru ata andru ena le nyona chale kuka tine tabere ngiro nyona nyo agangere dei ngo chate na sasa kwa wale hamjui sisi tuko na ranks japo sisi wote ni fisi. Lakini kuna fisi mkubwa wadogo, mimi yangu mtajua baadaye. Kwa hivyo, huyu ni mzee Christopher Lokoel, Kuro Kelon, Kelon na Andrew Tekwenyo. Hawa ni babu kwangu. Sawa sawa? Wala, atarajwa kika suwa kwa? Akonani ni amia beka. Wengi. Aya. Aya, tengah cale papot ni chan, cale monngo poi juga mi, apakah ini lapai? Wale wazee sasa, wale ambayo wana dema babang. Wapi wengi na? Aya, wena kwe temoi kana alure ya? Amba kasil tuj, lukoyel, wakina kongelai. Wakina Lopurian, wakina Ngimor, au wote, au ni wakubwa kwangu, kwetu. Usiangalia umri, lakini angalia tu katika ukoo. Sawa. Kwa hivyo, ninyi mketi chini. Sasa, wale wa mama yangu wote, tafadhali.
wataongea baadaye mmoja wao. Wapi wale mama yangu koko kati ni kwanza ja? Akare ko nyore ko. Mimi najua huyu Mrs. Katilem ko kati na pole ko hey, ma vota na ngasa sana. Aya karibu gasko. Mrs. Kumbe kuna mama ya kukaa yangu hapa. Baba yake huyu ndo mkubwa kwa wote. Itakuwa sisi mwanzo. Awa sasa. Sasa. Au wote. Bona. Au. Oh, wapate kidogo anti. Awa ni mama yangu, makogo yangu. Sawa sawa. Ni vile nimewataja tu. Sawa sawa, atapia mwenye. Alafu sasa mama yangu chale yote ni chala paya karai to kama wale walikuja hapa kuje kigetori ni wewe mmoja wao wapi wale mama yangu wote wameogopa wako na kuja. Kujaraka. Asa huyu amekuwa promote tunaita nanga yar kumbe ni mama yangu. Hey, hicho wewe utaona. Aya sawa. Mrs. Tekwenyo. Huyu ni Mrs. Tekwenyo ngine kijana wa Tekwenyo. Huyu ni Koporiot Mrs. Dr. Parklea. Huyu ndio mama yangu mzazi mwenye amenizaa. Kokemoi. Huyu ni Mrs. Tekwenyo tena mwingine. Mrs. Tekwenyo. Kwetemoi asanteni sana. Watapia na mwini. Mina jua kwetemoi sijai jua. Aya, sawa. Wale wa mandugi yangu sasa. Chaulewe kachala kawakarinyu tagi. Kujeri wale wa mandugi. Kwanzia Cornelius kuja hapa. Hata kama kuna crutches zio kuja wakone. Wapi mandugi yangu, wapi vijana hawa wazee wamesimama hapa? Wote. Wako wapi? Na wewe, Gimor, wewe ni wagani, wewe ni laini gani? Wewe mlikuwa baba? Amejibe, au, mafisi wameanza mawindo wakenda mi, wako na winda huko. Aya, sawa. Sasa, sisi ndio wenyewe tumebaki peke yetu. Huyu ni ndugu yangu Cornelius, na huyu ni? Huyu ni mtegwenye, wewe ofisi, hatujajuana bwana. Aya, sawa. Aya, au ni lakini wako wengi, lakini wako tu nafikiri ile kazi wako wanafanya huku hatutaki kusema, tutajua baadaye. Sasa wale wake wetu mabibi, madada, tutangulia nani? Dada kwanza. Mashangazi yangu wote, anti, manti wangu wote kujeni. Manti, wewe usijaleta wewe nitakuita. Wapi manti wangu wote? Ai. Apakah lembur jadi cawat ya lembur? Apakah tiba tinggal ya lapai? Nyamale jari? Apakah tiba tinggal kau? Aiy, ni mana mungkin aku? Berebu. Bukan Esther ya? Nenya Esther, neng? Kimia? Bisnisian siya? Aiyah. Telo aku na uniform. Aha. Kuna mwingine kwa hema huko? Kwani wewe unafanya nini huko? Wewe anti na sasa angalia sasa. Ulipotea? Wewe ni wa huko? Anyofaina wewe. Kawa na hapo wani kawa nyanga. Sawa. Anataka mfupa, sawa. Aya, wapi wale wake zetu? Wale wake zetu. Wale wameolewa na mafisi wote kujeni hapa.
wale umri yangu yote. Wapi? Eh. Mungu wa Yesu? Amujwani? Wapi wale? Hakuna chewata hapa? Hakuna wale nini? Wake zetu? Aiwandira jangonya. Kwa? We, kama hivyo, we tamulia kuja hapa. Kuja, wamepotea. Wamekata. Sasa tulisipaita hawa, atutapikiwa ugali leo nyumbani. Ena vete kemulega bana slato mabarta. Akala wel. Ah, wameogopa. Lokwa chilo. Kungo ngwa ngwa iwandira kuja. Wakuja haraka. Ambonde amane. Angalia rozenyu. Na tulilipa ngombe yote, hakuna niko na deni hapa. Na wanaogopa nini? Aya, sawa. Hawa ni wake zetu. Nyina lenye nyanyi no. Poweri nyanyi nyole tawonyo no. Mrs. Hillary Tegwenyo. Napo. Paka lukoyel jira nabo. Paka lukoyel. Ka lukoyel. Ata wini kwa lukoyel. Namu niangalia vizuri. Mi ndio head boy yenu sasa. Arasa lasa. Alafu mkiniona mimi ndio kusema. Haya. Nimesahau nani? Haya watoto yetu yote. Kama wewe yote mtoto ya fisi yote kujeni hapa. Wale wananiita baba, wananiita mjomba, kujeni hapo wote. Apala wale. Ngoja. Na nikilete sweet sasa shauri yenu mtakosa. Watoto ya fisi yote hapo. Watoto ya fisi, kujeni. Fisi wadogo. Eh, very good. Ah, safi dani. Ah, safi, safi. Safi, safi, safi. Eh, hey, ai, but ata karibu nikusahau. Very good. Wewe ndio head gala? Haya, sawa sawa hiyo mzee. Haya, ata ndio huyu mwingine karibu tusahau. Ai. Hey. Ah, kuna wengine huko. Ah, jomba. Ah, ndio huyu tena. Na mimi nilikuona upande ile. Una sahi wewe. Ana atajide na dai. Bas, tunaanza dai leo. Au wote. Hebu angalia wote. Hao ni watoto wetu lakini hawajakuja wote. Sawa sawa. Haya, asante sana. Karibuni. Kwa hivyo nimesahau wengine? Kuna nje nimesahau? Bas, nataka nichukue nafasi hii kwa ufupi tu kusema Goreti. Pongezi ya. Na nataka nichukue nafasi hii tena kabla sijaalika MC hii ni kazi. Oh, aha. Kabla sijafunga Goreti, pongezi. Na wewe umeanzisha Desemba hii. Tarehe 23 nyinyi sasa mumekuwa kabora. Kile kwa kabora jina anema ali kana nyula tarehe 23 arasi arasi yo yare tokol baga gore nyam. Hapo atakala pai. Mimi niko na sherehe kama hii kwangu tarehe 23 kujeni tukule mchele, nyinyi mumekuwa relative sasa. Kwa hivyo hii timu wewe sio opposition tena, karibu Zaire. Karibu kwangu huko. Sasa, nimeambiwa kitu moja, nimesahau watu wa maana sana. Wajomba. Wajomba usi wako hapa. Ena mima madire ina. Afkane, afkane ma. Mboji mketin. Ena kama hata ina, kama ajale antiti, jali jepetin. Wapi wajomba? Wajomba? Wajomba wakoreti? Aya, sasa, kwa ufupi tu sasa. Tunataka tujue. Mzee Lokoyel kuja hapa. Wapi mama wagogo yangu wale wawili? Wagogo yangu wale wawili? Akara? Wagogo yangu wale akara akara? Mimi nataka uone sasa bwana, mapokari yako. Muone sasa kuweka kwa lens kamili. Yore koga akate toba njega. Ribuna koga, ribuna. Ataji, ataji ha? Awe. Awe jile sinia ya. Awe jile. Haya. Fijana yote ya mzee Lokoyel na wasichana. Awa ndiyo
mapongeri yako ba na poi yako sawa sawa we demo boto bia moja fi wavulana yote na wasichana ya mzee loko heli kujeni hapa abu kuja bwana nini ana wewe bado mnangoja hapa watoto yote ya mzee tekwenyo nani loko heli akar ata goreti wewe bado ujaenda kuja haraka eh. Kujeni hapa simameni hapa eh hata wengine sijajua na kumbe ninyi ni wakubwa kwangu katomisi ena venga chamu nyani rel gogure na kumbe bijwa wejen kujeni soka hivi songa hivi watoto ya Christopher jao eh hata wengine sijawajua watoto ya Christopher jao na mniangalie mkinipata town mnisalamie alafu nikukumbuke tena sawa sawa hawa ndio mashemeji yenu sawa sawa kaso yako haya asanteni tuketi chini kwa hivyo kwa niaba hiyo yote nimesema wale hawanijui mimi naitwa Kibet Parklea ni wageni heshima ambaye utitanyan kulani kukatanyan yote kakure yote kapane cha lebih jadi lebih familiar atau kesal orang makanya itu pas yang mereka itu nya kain yang kurang cek sunka patet kurut udah baru kurut kuang tidak jadi lebih soi mama tanya nya itu gizi gizi kamu kaji pas kabel atau menyatakan tahu meraca nih kata lagi jom bekerja bukan lapor kepada pas huyu ndio mjomba mkubwa ambaye nina kitu kile kata nyati yani mito niyo tu wanyoni mito niyo tei wolo nyi tenye kiyat kata ende Michael Kurko kwa hivyo atendele kutaja sasa bandugu sake gari mjomba basi ningetaka kuchukua nafasi hii kusema huyu ni ndugu yangu nyapanyo nyapoko anjani mpaka aje mine Perinjara, orang Samuel, katjale. Perinju, ada cakap, jarak korek. Apa kaji pagar perinjara? Tidak punya ilah. Perinjara puna Julius, jarak korek. Perinjara tuan anda ya, apa kapaja bu, jamingnya? Apa alat bicilnya? Tiada lagi. Depan jangan ada, anda alis, berkau. Gua alaganya, dia alaga gue ni. Dia nak jadi. Mama tina aja, mama tina. Mama tina apa kena ikan? Bacaan pa? Arah kisah level bolong, kau ni lepas aja Awai, cici kurala siwanya, mama tanya nya wu, apa, kau patet, tenggelol badai, hanya rakura kurtu de, kurang mulai dah, sawa, pasi yo jarak kolin dan, nampu lo kipas satu na, kwa sisi upande ile umeramwe ile wanduku ya Michael wote wako hapa ni yani ile amekuwa amekuja wote aji le tv tbg ibali uri ungo werka sijaona jomba kuja bandi mbona ni charge naika bani hai kuja vijana yake vijana bu tv mimi sina kazi fanyi kabu basi bwana ile wote najera basi huyu wana nyani huu nikajiji le Michael karibu yeri nyika mgaji basi anya anya rupa jetanya ngile kwa tanya minyi nde malion karibu nya suni kasura yinle karkai kabisa wasa sura yinkin uta pote kile nyare karibu nyi tukul suno na yuko sasa oh sure basi oh pole nimesawa sasa unan sura yinayende pake nipote pipi ya uomotanya
Power ni labu. Pas. So kwa hivyo nimetaleza kidogo. Ndanisame. Ndanisame hapo. Hawaida teleza ni. Basi kilengona hapo. Kuna kaposta mekua. Nito ririsha. Kwa pas. Asante. Ayo nani mna. Kwenye uutia na po. Pas. Ye gara. Mbo. Eh. Kwa upande. Mbo upande. Ule. Tio na yara. Muna kwa ngaswangi. Muna kalana. Wo yo tunenya mabanya mabanya bibi ya vijana abani to pagatine abani kai we abana we na gaji ku kongo waje ni sasa abana ko gogo ini wakati yenyu ari mona sangi no sini kwa sangabi o yiye ta o wer janyo ni laji hello Bangganya. Ayo adenya aja. Pas apa? Dagar tanya. Pas sir. Kamma matre jan jinagre de. Kamma matre jan mun ga tibur ga ja. Mun ga tib jan mun ga ga ajar je jotin ja. Mun ga jotin je tib ja. Apa nai? Sama gumut je. Bo solo nya. Solo. Wajomba wajomba. Pajomba. Pas mtu mmoja sasa hiyo jaribolo kiwe tha tungependa yale cha chako nyongo ndo ngumbe ni hapa familia sasa ni kuja unaona sasa nyang chomba ana nani tukasau tena ungo vijana ni nyaka kuti ne hey wako wapi ko tv afgana tagi hey Wamezao vijana na mwende sasa. Simkuje mbele. Goti bila wuri. Ah ndio. Kujeni bwana. Yes. Hii ni wakati nini bwana? Mwalikusanya eh no. Tali kwa kirua kutoka kati nene mnakuwa kuoka kwa nini sasa? Viambie wewe chief utakuwa na kuoka na mgeni. Sikuja karibu hapa. Bas. Eh. Rosa kwa wote ile kupanda. Basi gani ndio wewe kwa Wer nyani. Won da wer ja. Nyani ni len nyai kapsa ni. Da boni. Won da wer ja ni. Acha me ne go ta blegetyo. Uyo uyo. Leo ni siku ya pre-wedding na nina hakika kuna kitu ambaye itatufuata baadaye. Mkiona leo wajakaa pamoja si ndio? So leo Goreti amekuja kutukaribisha sisi kama marafiki, majirani na upande wa kina mume wake. Mume ambaye
kazi na babake prison na tangu Mose akuwe mdogo alikuwa ni mtoto amekula tu vizuri amejengeka. So hiyo mwili kipunguka goredi, so unaona tu lawama bali tenda. So unaona tu na kuna witnesses hapa. Nataka attention yote ikuwe kwa Mose na goredi. Sasa hii karibuni goredi ataenda kwa nyumba. Na mambo ya nyumba, ukiangalia hii keki vile iko ni safi. Kala gani Goreti? Kala moja? Cream. Goreti ameona kala cream? Purple. Mose ameona purple. Sawa, iko sawa kabisa. Wanaume wanakuanga kala blind. Hiyo inakubali? Na kumbe hii kala ni kala gani Goreti? Pink. Kumbe ni pink. Na Mose ameona ni nini? Hapo. Kumbe hii maneno ni kusaidia? So, na wewe uliona kala gani hapa Mose? White. Yeye aliona white, huyu aliona? So mara nyingi kwa nyumba mtakuwa mkifika kwa nyumba mtakuwa mkitofautiana kwa mambo moja ama nyingine. Siku moja mume wangu anaitwa PP. I hope yuko hapa, nitamsengenya. So siku moja, mimi nimepikia chakula. Nikapika chakula mzuri, nikajitolea siku hiyo, nikapika, nikapakua. Anapenda ndizi ile imepikwa. Sasa kumpagulia, akasema chakula ina chumvi. Chumvi imepita. Mimi nikawanja nikamwambia pana hii chumvi iko sawa. Tukabishana mpaka mimi nikakanyaga njia mpaka nitie, nikaenda kusema hii jamaa analibo. Mimi nimepika chakula iko na chumvi na mimi ndio nimeonja iko na chumvi ya kutosha. Na yeye anasema ni excess. Ninajitumia kama kwa mfano, si kitu ya ukweli, si ndio? So hapa naenda ambie tingati video yako alisema. No story inaishia hapa. So mama yangu akaita marafiki yake majirani na kusema sasa msichana wangu amekuja nyumbani, iko mtu mwingine anaitwa PP amesumbua yeye. Amepikia chakula mzuri na amesema di chakula chumvi ni excess. Eh?
Sasa usunona hawa mefika hapo kasema mwingine cake ni purple, ni cream, mwingine asema ni white. Hata wanaza pigana waseme mimi nilisema hii ni cream. Na mimi naona ni white. Tuende nyumbani tuulize waza. So kufika nyumbani, mke wake hivi tu nikusaidiana, si ndio? Of course wakifika kwa nyumba kutakuwa na sink ya maji moto. Lakini kwa sasa kabla sink itengenezwe, Goreti ndio huyo anamnawisha mume wake. Alafu ataombea chakula. Maji ni moto. Maji ilishapashwa na Goreti kaeko kwa thermos ananawishwa na maji moto. Wacha wapanguse mkono. DJ utayarishe ile imbo mzuri ya kukata keki ile imekuja latest. Kwa pamoja watakata straight. Kwa pamoja. Haya ndio hao wanatukatia keki. Yeah.
Basha, niletewe. Basha, ziko wapi? Uwe Basha, ni Kenya? Yeah, sate. We play together. Hai. I dancing. Kegi titi geo. Kegi ure renda siya kipta.
You sweet like a pee pee, mama.